Svaki tome da vas je kada to prišlo u Zuri, kako je na palju da bi. Tu nize je mlao i potekao, zito mi Bogu, baran se bi Zuri. Amen, Karim. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono kwa Bwana. Wasalimie wote kwa jina la Bwana Yesu. Nafikiri sio mgeni sana kwa wengi, ni mwenyeji. Naitwa Fanueli Mbiha, jina la maarufu nabii wa Kasulu. Haleluya. Ndipo toka pale nyumbani, kanisa la Bwana linawasalimia na mke wangu pia amewasalimia. Ninafurahi leo kuwa mbele zenu ili tuweze kushiriki wote maneno ya Mungu katika siku ya leo. Kwa hiyo niombe ukae vizuri ili utulie, twende basi kujifunza maneno ya Mungu kwa muda mchache kadiri Roho wa Mungu atakavyoenda kutuongoza. Na tushike Biblia zetu ili twende kuyasikiliza maneno ya Mungu katika siku ya leo. Ni siku njema, siku ya amani, siku ambayo Bwana ametukubali tuwepo mbele zake. Nitaenda kusoma maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 13 na mstari wa 14. Biblia inasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ikiwa juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Au tuongeze na mstari ule wa 15, nasema wala mtu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, naye huangaza wote waliomo nyumbani. Twende kuomba. Baba yetu mfalme mwema, wewe ni Baba, hakuna mwingine zaidi yako. Na wewe ni Mungu ambaye umetupa kibali cha kuweko mahali hapa leo. Asante kwa ajili ya watu wote ambao wamehudhuria katika ibada ya leo. Asante kwa kila jambo litakaloenda kutendeka kwa ajili ya utukufu wako Mungu. Asante kwa kila nafsi ambayo utaenda kuihudumia leo, mfalme wa amani. Nami naalika uwepo wako, nguvu yako na mamlaka yako itokae juu ikapate kushuka na kutawala. Ninanyamazisha kila namna ya nguvu za giza, hila zote za yule mwovu na kila namna ya kazi zote za adui zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Ninaenda kuvunja na kukataa kazi zote za ibilisi, iwe hila yoyote ambayo imetendeka kwa namna yoyote au vifungo vyote ambavyo kwa namna yoyote vimefanyika, Bwana, vikashindwa kwa uweza na mamlaka yako. Roho Mtakatifu katawala, ukafunike kusanyiko hili Mungu, ukawafunike watu wote Bwana, na ukamjalie mtumishi wako anapoyanena maneno haya ya uzima mbele ya watu wako, yaleze uzima na amani. Baba, nakutukuza, nasema asante katika jina la Yesu. Amen. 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 Nasoma maneno haya, sema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Niombe uende pamoja nami wakati nikieleza haya mambo kwa muda huu. Haya ni maneno ambayo Yesu mwenyewe alisema na wanafunzi wake alipokuwa nao akiwa anazungumza nao, na alichosema kwao, aliwaambia ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ya ulimwengu, alisema ninyi ni chumvi ya dunia. Na baadaye huku mbele
akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kuna vitu viwili pale, dunia na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ah, kwa nini anawaambia hawa wanafunzi kwamba wao ni chumvi? Na ukiangalia kwa kawaida, tuchukulie chumvi ya kawaida ambayo hii ambayo kila mtu anatumia, ambayo hata katika mboga bila chumvi, hata chakula chochote bila chumvi, hata kingekuwa kizuri kimewekewa viungo vyote na kila namna, lakini kikakosa chumvi, unajua hakileti ladha yake. Na ili kilete ladha kinahitaji na chumvi, na chumvi iwe ya kati, isiwe nyingi sana. Kwa hiyo na chumvi, matokeo yake huwa anasema chumvi ni maji, na yale maji yakitengenezwa, yakikutana na joto, yanaweza yakakauka. Yakikauka ndipo yanaweza yakakuletea chumvi, lakini kwa kawaida yake chumvi ni maji. Wale wanaopenda hata mtu unakuta ni mito ya maji, ni maji tu yanatembea. Ili yatokee lazima yapigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili yaweze kutokea chumvi, lazima aidha ipigwe. Teknolojia ya zamani ilikuwa lazima ichochewe na kuni ipigwe. Ikisha pigwa, baadaye itaelea juu ya maji, itaokolewa, itakuwa chumvi. Au siku hizi labda watu wanatengeneza, wanaweza kaandika juu kwenye chuma, baadaye yale maji yakikauka yanaleta chumvi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Biblia inasema hapa kwamba nyie ni chumvi ya dunia. Anapowaambia wanafunzi wa Yesu Kristo kwamba wao ni chumvi ya dunia, dunia inahitaji watu kama wanafunzi wa Yesu ili kwamba iweze kuwa dunia. Dunia inahitaji watu wanaomjua Kristo. Na dunia bila kuwepo watu wa Mungu, watu wanaomjua Kristo, watu ambao wameitwa kwa jina lake, haiwezi ikawa dunia. Lakini ili iwepo, ili ifanye kazi, ili ilete ladha nzuri, lazima wawepo watu wa Mungu. Sema amen. Na ndio maana akasema ninapendezewa na watakatifu wangu walioko duniani. Maana watakatifu walioko duniani, hao ndio Mungu anawapa kipaumbele. Na ndipo alipowaambia hata wale wanafunzi kwamba wao ni chumvi ya dunia. Wanapotembea katika dunia, wanapoikanyaga dunia, kuna mabadiliko, kuna uungu unatembea, kuna nguvu ya Mungu inatenda kazi katika dunia. Lakini bila kuwepo watu wanaomjua Mungu, dunia ni tupu. Dunia haina kitu. Dunia haina ladha. Dunia inakuwa butu. Na inapo sasa watu wa Mungu wanapokuwepo katika dunia, wakitembea, wakikanyaga, ndipo sasa wanasema wao ni nuru. Sema amen. Wao ni nuru. Maana dunia bila nuru, dunia ni giza. Na nuru ni nini? Ni watu wa Mungu ambao wamempokea. Na hii nuru inapoangaza ni nini? Maana katika watu wa Mungu, Mungu ameweka vipawa, Mungu ameweka karama, Mungu ameweka huduma. Kinachotakiwa kuonekana sio picha ya mtu, ni karama na huduma zilizowekwa ndani ya mwanadamu ili amtukuze Mungu, ili Mungu aonekane. Mungu haji mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye nuru, lakini anahitaji watu wanaoweza wakasimama, ambao Bwana anaweza kukupia vitu ndani yao ili na wao wakamwakilisha Mungu, wakasimama badala ya Mungu. Na Mungu aliweka vitu ndani ya watu ili watu walete nuru kwenye giza. Na watu ni nani? Waliomjua Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Na kuambia mengine, aliwaambia wanafunzi wake kwamba nyie ni nuru. Nasema ukisha kuwa chumvi, dunia inataka kiungo. Dunia bila kanisa linalomjua Mungu, bila watu ambao damu ya Yesu Kristo imewasafisha na kuwatakasa watu safi, dunia ile nimesema haina ladha. Imejaa kila namna ya ubaya na uharibifu. Wale watu wakisha kuwepo sasa, kwa sababu wamepewa mamlaka ya kukanyaga, na Mungu akasema sehemu nyingine, Yesu Kristo asema mtakanyaga nyoka na nini na nge, lakini anasema havitafanya nini, havitawadhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu nyingine alisema ile nitaweka mkono mtakula kinachofisha, lakini hapa anasema mtakanyaga. Iko nguvu katika
katika dunia. Haleluya. Kama umeshakula chakula kisichokuwa na chumvi, lazima ugawe chumvi. Na ulimwengu, dunia inahitaji watu wa Mungu. Inakuhitaji wewe. Na ikisha kuhitaji wewe, inahitaji nuru yako. Haleluya. Na hapa kusema wewe ni taa. Maana unaweza kuwa taa lakini usiwake. Taa kwa ujumla inaweza kuwa taa, taa ni china. Lakini taa inaweza kawepo hapo. Hata hizi taa zinaweza kukawemo humu ndani. Lakini kama haziwaki zitaendelea kuitwa taa. Lakini ili zilete matokeo lazima ziwake. Zikiwaka sisi tunahitaji nuru. Tunaziweka taa hapa kwa sababu tunahitaji nuru. Kama taa haipo giza inakuja. Na hii nuru iwepo sasa. Anasema pale kwenye mstari ule, anasema ile nuru haifichwi, haiwekwi chini, inawekwa juu. Haleluya. Ili watu wote wa nyumbani waione, ili mwanga uje. Na nyumba yetu ni hii ulimwengu ambao tunahitaji kabla tuko hapa duniani. Ili kwa sababu tupo inahitaji watu wa Mungu ambao wanaweza wakaiwasha na dunia ikawa salama, kwa sababu wako watu ambao wameitwa kwa jina la Bwana. Siku moja Mungu alipoamua kuiangamiza Sodoma na Gomora, Ibrahim alimwomba Mungu. Asema wakiwepo watu wachache, alionyesha watu wachache sana. Mwisho nafikiri alifika watu watano. Akasema ikiwepo watu watano taangamiza. Akasema kumi. Akawa nashuka. Sema nihurumie. Watu hawa utaangamiza? Mungu anasema hapana, sitaangamiza. Kwa nini? Kwa sababu kuna kama kuna watu watano wenye haki. Nipo kwa kitafsiri sana. Wana theolojia wanasema, wale wasema nasema Sodoma na Gomora ilikuwa na watu kama 1,000 na 1,050. Sasa akasema kama watu kumi, kama watu watano wasingeangamia, ina maana kila mtu mmoja katika watano alibeba watu 1,000. Haleluya. Alibeba watu 1,000 kwa sababu ya mwenye haki mmoja ambaye ni chumvi katika Sodoma, ambaye ni mwanga, ni nuru katika hiyo Sodoma. Sodoma isingeangamia kwa sababu mtu mmoja mwenye thamani, na ambaye mtu mmoja wa Mungu ambaye amesimama katika Mungu, ambaye anamjua Mungu, ni wa thamani sana. Hebu jipigie makofi kama umeokoka. Usiwe tu mtu wa kawaida ambao unaweza kuwepo wala taa yako isiwake. Inahitaji taa iwake, na iwake ilete matokeo. Na matokeo ni nini? Ndio Mungu alipokuumba wewe, aliweka vipawa vyake, aliweka karama zake, aliweka huduma yake, na hiyo ndio ya kwako. Unahitaji kuwahudumia wengine. Haleluya. Haleluya. Na mimi nasema kila wakati naongea watu, nini maana ya taa? Waka haijimulikii yenyewe, inawamulikia wengine. Hata kama natembea na tochi, ile tochi haihitaji mwanga, wewe ndiye unahitaji mwanga. Haleluya. Kwa tochi na kwa bila inahitaji mwanga yenyewe, bila mwanga itaishi. Lakini wewe unaiwekea betri ili iwake, ikisha waka ikusaidie wewe unakopita, na kile unachotaka kionekane kiweze kuonekana. Ndivyo Mungu anataka kwa watu wa Mungu. Anasema nyie ni nuru ya ulimwengu. Lazima nuru ichomoze, lazima nuru itokeze, lazima iwake, na itawaka kwa faida yako mwenyewe, kwa faida ya wengine pia. Sema amen. Kusudi gani? Mungu ana nini na wewe baada ya kukuchagua? Unajua kama watu hawezi kuelewa kusudi la Mungu, anaweza kawepo kanisani tu kama taa, lakini lisiokuwa na mafuta lisio hapa. Lakini kama kielewa, anaweza kasimama na taa yake ikawaka, ikaleta matokeo, ikabadilisha nyumba yake, ikabadilisha familia yake, ikabadilisha mke wake, ikabadilisha mume wake,
Aleluya. Aleluya. Mungu ana mpango mzuri sana na maisha yako na maisha ya mwanadamu, na kwa upendo wake wa ajabu ndipo akamtoa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine nasema Mungu ana upendo. Mungu hana upendo, yeye mwenyewe ndiye upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimgusa Mungu mwenyewe ndiye nini? Ndiye upendo. Wewe ndio unaweza kuwa na nini? Na upendo, lakini yeye ndiye upendo. Yeye ukimgusa tayari umegusa kwenye upendo, na yeye ndiye upendo. Na akiweka ndani yako, wewe ndio unaweza kupenda. Maana alitupenda kupita kawaida. Anasema tangia misingi ya ulimwengu kuumbwa, na akamtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Dunia ilikuwa imejaa giza, dunia ilikuwa imejaa kila namna ya ubaya, dunia ilikuwa imejaa haina nuru, dunia ilikuwa haina hadha, wala usingeipenda. Lakini Yesu Kristo akaja akaitengeneza dunia. Aliposhuka kakanyaga kupitia kwenye tumbo la mwanamke, akakanyaga kwenye hii dunia, dunia ilibadilika. Maana chuki imeingia, waliokuwa hawana tumaini wakaiona tumaini, waliokuwa akachukua laana zote akazikongomea msalabani. Na Biblia inasema amelaaniwa aangikwaye mjini. Kwa ajili ya laana zako Yesu alikwenda msalabani. Kwa ajili ya magonjwa yako Yesu alikwenda msalabani. Kwa ajili ya taabu na vifungo vyako Yesu alimaliza msalabani. Na pala akasema imekwisha. Haleluya. Hili ni neno kubwa sana. Na hata kama unapita kwenye magumu, hata kama unapita kwenye shida na vifungo, wewe mwambie Yesu Kristo, wewe ulisema imekwisha. Shida zangu hizi ni nini? Na magonjwa haya yangu ni nini? Na vifungo hivyo navyo ni vya nini? Naamini imekwisha. Na iwe ndio neno lako. Wewe tamka imekwisha. Ndiyo kazi yake.
ulizaliwa ulikuwa kwenye mpango. Yaani kuzaliwa kwako ni mpango halisi wa Mungu. Na wanadamu wanapozaliwa, ile tu amezaliwa, Mungu alishaweka kila kitu ashamaliza. Alishaweka mipango, alishaweka karama, alishaweka huduma. Ndio maana anasema ungane tumboni kwa baba yako na kukuchukua. Haleluya. Ukienda tumboni kwa baba yako, Bwana anakujua, anakuelewa. Kwa hiyo kija sasa kitu kinachofanyika baada ya huyu mwanadamu kuwepo hapa akaishi, kitu kinachofanyika ni shetani kuifunika ile ndoto. Isiangaze. Mimi wanasema napindisha maisha ya mwanadamu. Aliyapeleka mambo Mungu hakukusudia. Aliyapeleka kwenye njia ambayo Mungu hataki. Nasema kama mtu amezaliwa safari yake inasema ni apende vizuri, lakini akishaanza kujua mema na mabaya anageuka anaenda jehanamu. Anapoenda jehanamu lazima akutane na kazi ya msalabani, akutane na kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Akishakutana na kazi ya Yesu Kristo pale msalabani, anavua yale anasema, anatuma mizigo yake kanda, anasema baada anageuka anafuata Yesu. Ndipo pale anasema mtu amezaliwa mara ya pili. Na mtu akizaliwa mara ya pili amebadilishwa. Anakuwa si yule yule. Sasa nini kinatokea? Kwa sababu shetani ni mtawa. Shetani si mdharau, ni mtawa. Unabaki kama taa isiyowaka. Ukitembea unajua mimi nina taa, lakini haiwaki. Mtu anaweza akasema mimi ni Kristo. Nina Mungu. Lakini angalia maisha yake. Angalia tabia zake. Angalia mwenendo wake. Ni mtu aliyejaa hofu. Ni mtu aliyejaa mashaka. Ni mtu asiyekuwa na matumaini. Haziamini nguvu za Mungu. Amekaa na hofu na mashaka yasiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Anampiga shetani. Maana yeye ni giza na hawezi kukaa kwenye nuru. Na maandiko yanasema mpigeni shetani na yeye atawakimbia. Na kitu kinachotokea tunaposimama katika uimara na katika kupinga, maana naye pinga lazima awe shujaa na jasiri. Akishakuwa shujaa na jasiri, na kila Biblia imesema sehemu nyingine, iweni wajasiri kama simba. Mpaka kuzipinga hizo hila za shetani. Shetani ana hila, ana mitego mingi, amedofisha wengi, amegeuza wengi. Sasa kisha amegeuza, anawaingiza kwenye utumishi wake. Lakini Yesu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mwema aliyekuchagua wewe. Tupongeze kwa kuwa unachua umepata hata nafasi ya kuwepo katika ibada ya leo. Maana hiyo ni hatua nayo ya kuwepo katika ibada. Maana ni Bwana amekuleta, na Mungu ana mpango na maisha yako. Lazima maisha yako yabadilishwe. Lazima uone Kristo kwa upya. Amesema ukichagua nuru ikiwasha inawaangazia wote wa nyumbani. Nyumba inakuwa na nuru. Giza inatoweka. Na ikitoweka hapo, kuna kitu kimetendeka. Kuna kazi za shetani zimeharibiwa. Kuna laana na balaa zimeharibiwa. Kuna karama na kizuizi cha mafanikio yako zimeondolewa. Mungu anatabaraki. Mungu anatengeneza. Mungu anatukuzwa. Mungu anatenda. Mambo yanabadilika. Lakini ni kubwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo akisha simama katika maisha yetu, tunabadilika. Kisa lazima linatoweka. Maisha lazima yanabadilika. Kila kitu kinabadilika. Tabia za mtu zinabadilika. Mimi nasema na mwenendo unabadilika. Na hata kutembea kunabadilika. Hata kusema kunabadilika. Bwana Yesu alipokuwa anasulubiwa, Petro alimwambia, hata kusema unasema kama hao. Nafikiri hata hivyo tena kwa sababu anatembea kama watu wale. Watu wenye Yesu Yesu. Mbona na watu wa zaki Yesu Yesu? Hata maneno yako, mambo yanabadilika. Lazima historia ibadilike.
Haleluya. Yusufu alipozaliwa, Mungu aliwekwa kishaweka huduma ndani yake. Yeye akaona